Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya Abel Talk. Hii ni channel ambayo ina video za motivations, kutiana hamasa, lakini pia ni channel ambayo inahusisha na utengenezaji wa mataji. Hivyo katika utengenezaji wa mataji tunatengeneza ambayo tunauza jumla na rejareja, lakini pia tunatoa mafunzo kwa wale wanaohitaji kujifunza design mbalimbali za mataji. Katika video hii unaona ni video ambayo ina design ya mataji ambayo imetengenezwa kwa ribbon za kuchanika, lakini pia imewekewa gift papers. Kwa hiyo kama una uko interested katika utengenezaji wa mataji kama haya, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu ya 0766 80 53 17. Tunapatikana Katolo CCM, kwa sababu tunatuma video ambazo zinaonyesha kabisa step by step ya jinsi ya kutengeneza mataji kama haya. Kwa tunaweza tukawasiliana na wewe ili kusudi tutumie video na uweze kutengeneza design nzuri ya mataji na uweze kutupatia kipato chako vizuri kabisa. Lakini kumbuka kusubscribe katika channel hii hapa ili kuwa notified kwa kila video ambazo nakuwa na upload katika hii channel ya Abel Talk. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa maelezo, kama unataka kujifunza, wasiliana na mimi sasa kwa namba hii ambayo nilitaja 0766 80 53 17. Kama unahitaji kujifunza, lakini pia kama unahitaji kununua mzigo, tunauza pia jumla na rejareja. Karibuni sana, tunapatikana Katolo. Kumbuka kusubscribe ili kuweza kupata taarifa na